kwa Samoei Ruto na Gachagua, mimi sioni mtu mzuri hapo. Wakenya msidanganywani na msifanye ati mnakuja hapa mnajifanya ati William Samoei ati atabada atapata kura. Nani atampea kura? Namuuliza nani atampea kura? Wewe uko na kura yako utapea Samoei Ruto? Inje tunaenda mahali pabaya na nyinyi mnaona bati Samoei Ruto. Nani amesema maneno kama haya? Ati sasa hii wanakata HF sasa hii bati hasa. Hasa hiyo imetoka wapi? Hiyo ni mambo ya kutukulia sisi kama binadamu. Hiyo mambo ya Asha hiyo bati sasa hii mmesatoa HF, mmetudanganya mnaona sisi ni wakora. Nyinyi mwenyewe ni wakora nyinyi mmesatukula. Mmetukula sasa hii alafu mnamuta nasema bati Samoei Ruto atakaa. Nani atampea kura? Hii hata mimi kura yangu siwezi kumpea Samoei Ruto. Wewe mwenyewe hata utakikani hapo. Mimi naongea kama niko na jasiri. Nani naongea hiyo maneno kama haya? Mtu kama mimi, mimi saa hii sina kazi. Nitatoa pesa wapi ya mwezi nikitowanga? Bati saa hii nikikuwa mgonjwa. Wewe umeharibu hii Kenya. Hiyo sitadanganyana hiyo. Mimi nakwambia Samoei Ruto wewe. Ujui Mungu anakupangia nini? Na ujui Mungu ako na wewe na lengo gani wewe? Nyinyi Mount Kenya, wakati mliambiwa na Mungai Kenyatta, mliambiwa tu nyinyi wa Kikuyu, nyinyi wa Kikuyu, mimi tena naongea leo. Mliambiwa tu huyu mtu ni dictator, huyu mtu tusimpee kura. Nyinyi wa Kikuyu, sana sana Mount Kenya, nyinyi mnasemanga terere, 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 mtakangi hii kiti yende kwa Wajaluo. Saa hii kama Molo Tinga, Molo, Amolo, angekuwa kwa hii kiti. Na nyinyi mwenyewe tu mna terere, nokuweka, terere, mnatakanga tu hii kiti yende wapi?